Tulikuja ili kuwasikiza kama viongozi, jamii, community wa Mandera. Hii ndio safari ya pili ambayo nimeongoza viongozi wa mkoa huu. Ingawa leo ni viongozi wa Mandera peke yake kuja kusikiliza maoni ya wananchi kuhusu hii shida mambo ya Al-Shabaab. Wakati ile mwingine ilikuwa ni wakati kulitokea shida huko University Garissa, tukaenda na viongozi wote elected kutoka Garissa, Wajia na Mandera, nadhani mnakumbuka siku hiyo. Baada ya hiyo mkutano tulifanya, tukakaa kama viongozi ambao wamechaguliwa pamoja na security wa kila county na regional, tukaamua watu wamesema nini huko, wamesema nini Wajia, wamesema nini Garissa. Na kusema kweli, watu wengi walisema mambo ambayo zote zinafanana. Ndio mambo ya KPR ikatokea, mambo ya training ya hawa watu tukaongea, na vitu nyingi ambao viongozi na jamii wa kutoka hii mkoa waliongea tukapelekea rais, na zaidi ya 90% za hizo proposals ambazo zimetokea kwenu imetimizwa. Vile governor alisema, bado kunaweza kuwa mahali ingine itakuwa na mapengo, na hiyo ndio tunataka kufuatilia, kusikizane, kuwasikiza tena kama kumetokea mambo mpya ambao labda hawa Al-Shabaab na watu wengine sasa wamejua vile tunafanya vitu. Kama kumetokea mabadiliko, ili tuwasikize na pia turudi kwa drawing board, tukae